Assalamu alaikum. Hizi ni salamu za amani, sio za kidini. Nani asiyependa amani? Mheshimiwa Othman kasema kwamba nchi yetu iko njia panda. Mimi naongeza, sio tu iko njia panda, lakini inateleza, na inateleza kwa kasi kubwa sana, na tujui itaishia wapi. Ndio maana umuhimu kuwa na mjadala kama huu uwe mwanzo. Tuwe na mijadala sehemu zote, maeneo yote. Tusipuze umuhimu wa mjadala. Ukiwa na mawazo mioyoni yako na huna nafasi ya kutoa mawazo, ni kitu hatari sana. Mawazo kama haya yanaweza yakakufanya uwe kichaa, au yanaweza yakalipuka na kuleta majeraha makubwa sana. Kwa hivyo naomba sana makundi, watu binafsi, vyama mbalimbali, tuendeleze mijadala. Sasa mimi ningependa niseme tu mambo mawili matatu. Tumezoea kusema, na kwa sahihi kabisa, mambo mawili: amani na haki. Tunasema huwezi ukawa na amani bila haki. Ni sawa kabisa, isipokuwa kiungo kati ya amani na haki ni uwajibikaji. Bila uwajibikaji huwezi ukawa na haki, na bila haki huwezi kuwa na amani. Na katika tukio lililotokea, swala muhimu linajitokeza na uwajibikaji. Kwa maoni yangu, hatuwezi tukapiga hatua yote ile bila uwajibikaji. Na nchi hii tuna utamaduni wa watu kujibishwa katika matukio makubwa kama hii. Mnamo mwaka 1976, wengine mtakumbuka, wengine labda bila shaka mlizaliwa baada ya hiyo, hamwezi kukumbuka. Mabibi vikongwe huko sehemu za Shinyanga walikuwa wanauliwa kwa imani ya ushirikina. Kulikuwa na task force, watu wa usalama, polisi kufanya uchunguzi, lakini ile ambayo iliitwa Operation Mauaji, ilikuwa Operation Mauaji, watu wa usalama na polisi walifanya ukatili kubwa sana na utesaji mkubwa sana, haijawahi kutokea. Wale akina mama waliojeruhiwa wakatafuta nafasi ya kwenda Butiama kuongea na mwalimu. Mwalimu alipokuja mbele yao, wakavua nguo zao na kuonyesha majeraha yao. Mwalimu hakuweza kustahimili, akafunga macho yake kwa mikono yote miwili. Waziri wa mambo ya ndani wakati ule, Mzee Mwinyi, alijiuzulu. Waziri wa usalama Peter Sioelwa alijiuzulu. Mkuu wa mkoa Peter Kisumo alijiuzulu. Na wakuu wa polisi wa mkoa walishtakiwa mahakamani. Vijana, ningeomba someni judgment ile. Kuweza kusoma ile judgment
na kusoma ushahidi uliotolewa, kwa kweli utaona jambo lililofanyika ukatili mkubwa sana, lakini kulikuwa na uwajibikaji. Kulikuwa na uwajibikaji. Wakati wa Mzee Mwinyi, wafanyakazi wa Kilombero, shamba la sukari, kiwanda sukari, walifanya mgomo. FFU walitoka Morogoro, fanya fujo uyone. Kina Zuberi anajua, sio? Zito. Sehemu niona FFU. Wakaenda pale, waliwaua watu kwa risasi. Walifuata watu wafanya kazi mpaka majumbani yao kuwaua, na watu wengi walijeruhiwa. Kamati ya msaada kisheria wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na UDASA wa chuo kikuu cha Dar es Salaam walitoa statement, na wabunge pia wakapitisha azimio. Tume ikaundwa, nafikiri ilikuwa iliongozwa na Jaji Chipeta. Ripoti inapatikana, someni ripoti hiyo. Wakati wa Mzee Mkapa ilitokea katika mauaji ya Pemba pale, nafikiri 2000, uchaguzi mkuu wa 2000, sio? Tume iliundwa, tume ya Hashim Bita. Mimi mwenyewe nilepia mbele ya tume ile. Ripoti ipo, inapatikana. Wakati wa Mheshimiwa Kikwete kulikuwa na tume mbili. Moja ni ile ya Kipenga, wale wafanya biashara wa Arusha waliuliwa na polisi na walichukuliwa hatua mahakamani. Kulitokea pia ukatili uliokuwa unafanyika na mapolisi huko katika hifadhi la kimataifa, National Parks, au sio? Ripoti nzima ya kikundi cha uchunguzi cha bunge lilikuwa lina serialize katika magazeti, na waziri wa wakati ule Rafiki Kagesheki alijiuzulu. Lazima uzulu. Naam. Sawa. Sasa nachosema mimi, katika hali hiyo ya leo, hatujaona uwajibikaji. Na nilivyosema, uwajibikaji ni kiungo kati ya amani na haki. Mimi sitazungumzia mapendekezo. Tunaweza tukatoa mapendekezo mengi tu, lakini nachotaka mimi, mapendekezo yatokane na mijadala hiyo. Sio sisi tunakaa ofisi zetu katika vikao kama hivi tunatoa mapendekezo. Muhimu ndio, lakini mapendekezo yatokane na mijadala. Bila mijadala hatuwezi tukawa na mapendekezo yanayotoka kutoka chini, watu wenyewe. Na msione kwamba watu ni wajinga. Watanzania sio wajinga. Wakipata nafasi watazungumza, wataongea. Na tunajua walianza kuongea mbele ya tume ya Mheshimiwa Jaji Chande, lakini baadaye zilikuwa hazirushwi hadharani, sio? Mimi nasema tu haya machache. Nachosema na narudia, huu uwe ni mwanzo, lakini tuendelee kujadili. Asanteni.